Eh, walai mimi nakwambia mimi nakwambia umenimaliza mbaya. Eh, na hiyo urembo wako? Eh, nakwambia nimeisha deti. Akadai mtu anakonga keki. Aka nikikapata. Aka nikikapata dua hapa hivi. Walai kama nikamsahi mzee ndio kama mpika mbaya. Ya, na record. Mzee sahi ni venye hapa mtaani kuna nikaona ule mlimu wangu ule kini hata ni bambangi unajua mzee lakini tutapanga siku hata kama tutaenda mahali kwa hoteli hivi we have some time tujibambe so unajua unaelewa mali safi mzee mtu akusumbui. Cheki yo DP, mtoto kaumwa kaumbika. Mali fisa, kamzungu kangu waka. Ndiyo, na nilikiambia nakiacha. Na hajisiki? Ya, unajua na ni penye, na ngojia tu siku ifike. Siku ikifika tu hivi, tukisha panga mambo yetu yende vizuri. Nikuchukue, nikuweka hapa hivi mtaani. Yeni mwambie cheki, aondoke. Sindiyo? Mwanzee vio na nikuambaga zana mwanzee. Alafu sasa, baby, my one and only. Sasa si mtumie mapicha mwanzee. Juhu time yenye niko lonely natamani kukuona, lakini siwezi kuona juu sina picha zako. Si mtumie zile picha zako pretty. Mzee nikiboeka vitu na kuona. Hapana mzee, si unaweza nitumia tu picha saa hii. Ni mzee mimi natarudi kuona sana voice. You enlighten my days, Hello guys, tap your screen, tap the screen, follow the host. Tap the screen guys, follow the host. Tap the screen guys, Nikolai. Tap the screen guys, follow the host. Uko live 3 hours. Follow the host, send me gifts, 3 hours mko nikikungoja uko live. Nikolai, mwanzo kuna live kama nishika hapa. Follow the host. Sasa kila siku utakuwa unashinda kwa simu. Sasa waje basi nimalize live. Sikuzi ndio una time yangu, sikuzi ni simu kila wakati. Waacha basi nimalize live every time. Waacha nimalize tu live basi ufurahi. Nimemaliza live ndio yeye nimemaliza. End. Ikiwa na viewers 200 nimemaliza live. Sasa ulikuwa unataka kaji. Shida gani? Hakuna shida ulikuwa unataka kaji. Niko bed nasikia kulala wewe umeshinda hapa live. Sasa sikwenda tulale basi kama hivyo ndio unataka. Sikwenda tulale. Sasa kilele mimi. Wewe ada mtu aizi mafanya TikTok yake na nini na amani. Mtu ni niko live tap your screen na jaribu watu watumie magift. TikTok 3 hours kila siku. Na jaribu watu watumie magift wewe hata utaki kunini. Hebu kuja ulale. Wewe kazi yako usingizi ilipa nani? Hata simu. Simu gani? Wewe hata simu. Ya, mimi usinisumbue mimi. Hebu. Uchukue itakusaidia nani? Usitone ukichukua. Usichukue tuone itakusaidia nani? Mwanza na ulale. Hapo kila na simu yangu itakulipa.
Wewe toka. Wewe nini? Toka. Njoge. Unani nakupigia simu asubuhi? Hebu. Niweke password. Yeye kama inakuja lakini. Niweke password. Password ya nini kwa simu yangu? Si umetumia mapicha hapa, hata kuna picha umetumia. Sasa nilimwambia picha sasa. Shika hapa password. Ah wewe hata unapiga kuzungua sasa. Sumana akili hebu niweke password. Ni hilo mimi namjia kisirani picha gani hizo zimetumwa? Weka password tutajua mbele. Picha gani zimetumwa? Hauweki password mimi sijui ndo nataka kuona. Mbona unataka nikuweke password kwa simu yangu? Mimi ndo nimechukua simu umepigiwa saa hii. Na weka password. Iko na vitu zangu hapo ndani. Oh. Iko na vitu zangu private. Iko na vitu private. Eh, vitu za serikali. Hapa hakuna mtu anaingia hapa. Hiyo mamlaka utanyang'anywa siku moja, ipatiwe mtu mwingine. Tumia huyo mtu mamlaka vizuri. Mtu mwingine ni mimi. Mamlaka tumia vizuri saa hii. Mamlaka itapatiwa mtu mwingine. Unifunza kazi. Kwenda huko. Usijaribu. Unanifukuza mimi. Usijaribu hapa ni. Ruhusu mtoto akasalimie mamake. Hakuna mtoto anaingia hapa. Eh? Anaenda wapi? Mamako anaishi hapa ghorofa ya 3. Wewe. Aya. Toka toka hapa aje. Aya dad. Aya. Oh, mnajuana? Eh. Huni baba yangu. Oh. Hey, jabu. Mroja nipigia simu ukikuja. Unajua hata nifanye tumesimamisha hapa. Hebu kuja hapa kidogo. Kuja, kuja, kuja. Yaani mkaogea na kuja hapa, kuja hapa, kuja, kuja hapa. Sasa. Eh. Anya hivi. Oka, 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 oka. Huyu, huyu mtoto wako. Eh? Ungenipigia simu ukikuja. Hapana, unajua simu simu hata moto hakuna huko stima zilikatwa. Sasa naona mtoto wako venye amekuwa mzuri, mkubwa. Eh? Sasa huko ameteseka sana. Anakaa hivi ya hii, kuteseka, kuteseka kwenye anateseka, ni kukishida akisema, anataka kuona babake. Na wewe ulisema, tusiwahi kuja hapa. Musiogea kwa sauti sana, unapiga kelele. Ungeniambia, kwanza ungenipigia simu, hata ningeushughulikia bila. Simu zinashida zikipigwa, tunaenda tunaomba simu, tunakupigia, ukisikia ni wajora, guka yake, unakata. Hapana, unakata. Sikatangi. Unasema ati, nitakupigia jioni, jioni gani. Sikuwa na credit saa hiyo. Na mimi nimekuletea mtoto, ujirere, na ajue babake. Unataka kunijua nani? Nitamkujia sande. Hata amemimisi mama. Uli ya mamako, hata nikaa amekusahau. Sasa jamsau, sini simu ende nitamkujia sande. Hapana, hapana. Hizi maguo, maguo nimeleta ndio hii. Hebu shika. Hebu kwanza huku jua liko baridi huku. Huku shika na rumoro. Hebu vaa hiyo sori. Hebu vaa hiyo sori. Huku huku jua shika nini na huko. Oka, hebu shika hii maguo. Ujue hata tuingie. Huu soja wewe amekataa. Lakini wewe ungenipigia simu before kwanza hata umeka. Hakuna simu ningepiga mimi na kwambia simu hatunaga. Hebu sasa na ungepata siku ungefanya nini? Hapana, si nigehakikisha nimekuona. Nimepata na tuingie hata utupe kachai. Na safari ya narumora unadhani ni rahisi? Tuingie wewe. Wewe
Tumefanya uko uko na mdomo sana eh. Niki, tuigire. Una shauti shauti huku huku utajua si kwako. Niki, mimi kama si heshima ya huyu. Eh. Kama si heshima huyu hapa uje. Heshima gani? Heshima huyu mwanamke huyu. Mimi unafaa pia unipe heshima. Nani? Mimi ile miaka niko nayo. Mimi naweza kugoga wewe. Unigoge? Wewe. Haya. Huyu hata huyu unipe heshima. Wewe. Mamrudi yeni kama mnaikia mwache kuabudu abudu ngoze. Ngoze tujue hiyo goroba. Wewe hizi goroba wewe. Soga wengine wapite kwanza. Nini? Uone kuna watu wanapita. Nini? Umeflash simu. Silisema unaenda kuflashisha, umeflashisha. Niambie ndo naenda. Na alafu. Wewe, ni nini kwani kuna vita? Eh? Yeah? Kwani kuna vita? Hebu ni nini inaendelea hapa tena? Soja. Ndio bwana wangu. Udi hapa nako? Wewe demu mkaogelea. Kuja hapa. Unapigia gate kile. Kuja, kuja hapa. Wewe huko, na huko. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kwani nyinyi kina nani? Hao ni kina nani? Karibu na huyo kwanza. Sasa, iko hivi wanani na huko? Iko hivi. Mimi ndiye baba ya huyu msichana. Sijui kama amewahi kuambia hivyo. Yeah, na akaniambia ameoleka goroba ya tatu kwa hii kinyumba hii. Yeah. Sasa huyu msichana aliniachia mtoto. Alizaa mtoto akamwacha ushago na rumoro. Wewe ndio huyu. Unajeniambia uko na mtoto wewe? Morgan, ndio huyu. Wewe mbona unajeniambia uko na mtoto wewe? Ukumbuki high school? High school nini? Nilipata ball nikiwa high school ameshusha. Ball ya nani? Si yako. Yangu wapi? Kwani tunaanza kudate lini? Wewe. Wewe. Usiniletee vitu zenye sijui. Mimi huyu hata unaona yananiangalia. Wewe unakaa wangu kweli? Ni mtoto mnaruka. Eh? Ni mtoto mnaruka. Wewe huni angalia. Anafanana nani? Hii mapua hii, hii mapua imepanuka hivi. Mapua yangu inakaa hivi. Usiniletee. Hii mapua imepanuka kama kiwanja. Usilete aibu hapa. Wewe. Ona tu mdomo wetu tumerudi ndani kama tawasubiro. Wewe usiniekelee mtoto wewe. Mtoto hajawahi kataliwa. Ata fadhali ukatae kitu kingine. Hakuna. Unakataa. Hiki cha round haina kisogo. Wewe uone mimi niko na kisogo. Hizi ni kisogo hii. Huyu mtoto akona kisogo ona. Hiki cha kisini round hii. Wewe. Hii kijana. Wewe mtoto ni wako ama si wako? Si wangu. Huo si wangu. Mtoto ni wake ama si wake? Mtoto ni wake. Wa nani? Wako. Wa nani huyu si una kaule ule kimani wenyu wa nduthi huyu? Ule kimani wa nduthi si nani? Ndio anakaa huyu. Ule jamaa wa nduthi ule. Ule mwenye alikuwa anapata alikuwa anakubeba sana. Mtoto ni wako. Wakati akiwa high school alikuwa anabeba na jamaa wa nduthi. Na huyu anakaa hivi hadi macho hii. Hii macho ni ya sigara na ni huyo jamaa. Sasa. Macho ya sigara. Sasa acha kuniangalia hivyo wewe. Uniangalia hivyo mimi si baba yako. Mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka. Baraka ya nani? Chukua. Ujirele. Hakuna. Huyu si wangu huyu. Wewe ndio babako. Wewe baba ya nani? Huyu hata analikuwa nisumbue sana. Tusikae ni kama tunakosania heshima. Huyu mtoto hata ukiniangalia tufanani na yeye. Wewe usijaribu kuniaddress kama babako. Sasa tumutupe. Tumutupe. Upelekeni huko mali. Babako. Baba ya nani? Ndio babako. Na kulima kofi. Wewe. Na kulima kofi. Nilime. Nikaribia hii gate. Nilime mimi. Hata hiyo kofi. Hiyo kofi kuje hapa nilime mimi. Mimi nilime. Eh nilime. Huyu mtoto si wangu huyu. Uone zile raha anazipata. Ona hii mguu. Mtoto wako na miaka 10 lakini mguu una mbaya. Mguu ni yako angalia kidogo. Ya nani mimi bwana? Ona mguu wangu ni ndogo. Hii mguu namba 9. Anabaki hata kubwa kuniliko na kana miaka 8. Unacheza na rumoro. Na rumoro huko lazima ukue na miguu kama hii. Na sasa kwa na kwani mimi ni mimi mguu wangu. Yaani iko hapo. Nilipiga simu nikasema ukuje. Msiniletee kisirani mimi. Msiniletee kisirani. Wewe ulikuwa unasema unaenda kulacha simu umeflash. Unajua unaleta mali. Mali ya nini? Hai. Umeflash. Ndio naenda kuflash. Si ulikuwa unasema unaenda kuflash. Sawa basi, wewe ndio uflash simu na mimi niende DNA. Tujue mtoto kama ni wangu. Chika nguo. Kuja hapa wewe. Muende yumuende wote. Tupatane baadaye. Muende na huko. Tupatane, hata niende DNA narudi.